vigogo wa muungano wa NASA walivyojipenyeza katika uwanja wa Kapsabet winda kura za urais katika pori ya Nandi. Mgombea urais wa NASA Raila Odinga na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka wakiongoza kampeni za kuvamia ngome ya naibu rais William Ruto. Manake Nandi ndio kiherehere ya siasa ya watu wa Kalenjin. Sivyo? Mambo yote Kalenjin huanzia hapa Nandi. Ndio sababu tumekuja kusema tumepambauka. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanteni sana wanandi. Musije mkawachwa nyuma na mabadiliko. Wakati wa mabadiliko ni sasa. Ili vijana waweze kupata kazi. Tunataka mwaka ujao watoto waweze kusoma bila kusumbuliwa na school fees. Odinga akiahidi kuimarisha sekta ya majani chai, hali kadhalika sekta ya maziwa. Wanandi ni wakulima shupavu. Wanandi wamekuwa wakilisha Kenya. Lakini sasa wanandi wamekuwa maskini. Kweli urongo? Wakulima wa majani chai wanalia, sio? Sisi kama wananasa, shida ya mkulima hapa Nandi vile Raila amesema lazima tutaitatua. Aidha, NASA inawataka wakaaji wa Nandi kutopiga kura kwa misingi ya kikabila. Leo tuko hapa na sisi tunasema serikali inayokuja ni serikali. Hata hivyo, mkutano huo ulikumbwa na sarakasi ya hapa na pale baada ya vijana kujaribu kusambaratisha mkutano wa NASA wakidai kuwa Nandi ni ngome ya Jubilee. We have brought you the fifth president of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. Na mimi naeleza polisi, tuko Siaya. Uhuru alikuwa anakuja Siaya. Hatutu, huko Siaya hakuna upuzi kama hii. Wana Jubilee wako njiani kwenda nyumbani. Hata wakiruka-ruka wako njiani kwenda. Kwenda wapi? Wako njiani kwenda wapi? Wale wanawalipa atikuja kuleta makaratasi, hiyo ni upusi, upusi tu. Steven Letoni, Nipashe Wikendi, County ya Nandi.